Unahitaji kusoma wapi? Akanachimbia. Haleluya. Maana wamefunua, wameelezea. Sisi hatuna ujumbe mwingine kando na ujumbe ambao wamehubiri mitume. Haleluya. Ukimsikia mhubiri anakuambia mitume walikuwa tu wanadamu wa kawaida, wangekosea. Hata vitu walivyoandika na kuambia usinifuate, wamekosea humo ndani. Bwana yeye haja. Unajua yeye ndiye anatafuta. Yaani uenda kunawezekana kashakosea. Sasa anatafuta namna ya kukufanya usione makosa yake. Haleluya. Kunawezekana kashakosea. Si ni kweli? Sasa anatafuta namna wewe hautakundua kuona makosa yake. Ama anataka kufanyaje? Kukosea. Sasa anatafuta njia ya kukosea. Ama sahihi anakosea. Niwaulize swali. Wangapi wameshawahi sikia mhubiri akisema hata hawa mitume nawaambia? Alafu anakukotia Paulo alipandisa watu, akarudi kasema kwamba hakuambia sikupandisa watu, nilipandisa watu kwa nyumba ya Korneo sijui na nani, lakini kuanzia sikupandisa sahihi. Umeshaisikia vitu kama hizo? Umeshaisikia? Hata Paulo anasema kile anachotaka kufanya mwili ufanye. Ndio inataka, lakini mwili hataki. Alafu ujue kana anaanza kutafuta mlango wa kuanza kukosea, si kweli? Alafu ataruka sema hivi, hata Paulo mwenyewe kwa Kristo yake amesema haya si Bwana, ni mimi natoa ushauri wangu. So tutafuataje ushauri wa mwanadamu? Situfuata yale alisema ya Bwana, hii yake ya ushauri tusiyafuate. Umeshaisikia vitu kama hivi? Na kweli huyo mtu atakufanya ukimwona Paulo muone Paulo alikuwa amechanganyikiwa, anafika anachanganyikiwa anapata laini. So sitafuata mambo ya Paulo, si ni kweli? Si ni kweli? Maana tunajua uongo mdogo huwa unasima ukweli mkubwa, si ni kweli? Ka uongo kidogo kanasababisha ukweli uonekane kwamba ni uongo, si ni kweli? So Paulo ndio wameweka msingi injili tunayohubiri leo. Injili tunayohubiri leo. So usipoelewa maandiko ya Kano Jipya, utakachokiona kule ukihubiri Kano, ukisoma Kano la Kale, utakuta mambo yanahusu kwa namna isivyo sawasawa. Yaani utaona mambo yanayohusu kule, mambo ambayo yanazungumziwa kule, utayaona kwa namna isiyo sawasawa. Utayaona kwa namna ambavyo walioandika hawakumaanisha. Maana kwa wewe utatafuta maana kwenye akili yako, kwenye kichwa chako, na utayapa maandiko. Haleluya. Sasa utasoma Biblia kwa namna isiyo sawasawa. Utasoma Biblia kwa namna isiyo sawasawa. So kama ni mhubiri, utakuwa unakusanya mistari ya kuwaongea watu ukitani watafatilika, kumbe hakuna kitu. Kama ni mhubiri, utakuwa unakusanya maandiko unayanukuu ya kufanyaje, ya kuwaongelea watu ukifikiria hao watu watafanyaje, watapatilika. Mfano, kulikuwa kuna injili hapa nyuma ilikuwa inakusa madhehebu ya watu, inakusa kina Obama, inakusa kina Bobu. Bwana Bobu, umeshaifuatilia Bobu vizuri? Unajua Bobu ana Bobu, ukimfuatilia vizuri Bobu huyu anaamini msamaha wa Mungu bila matendo. Bobu anaamini msamaha wa Mungu bila matendo. Vitu ambavyo nyinyi mnaona ni dhambi, Bobu havioni ni dhambi. Maana anajua kupitia Kristo kuna msamaha wa Mungu. Lakini mtu anaanza kusema Bobu kafishapotea. Si maajabu Bobu katangulianga kule. Kuna statement kadhaa huyu Bobo kaongea, nitakuja kusitafuta. Kaongea vitu vya ajabu kuhusiana na neema ya Mungu. Hata mwandiko amezungumza juzi akisema kwamba sisi kufanya kutoka nje ya ndoa sisi bila bila kupeleka sisi wala kutoka ndoa sisi. Ya. Yeah. Usinzi haitapeleka mtu jehanamu. It's faith. Huyo mtu hajahubiri. Unaona ukisoma wasia wa Kano la Kale, siku hapa walikuwa wanajua vitu vingi. Walikuwa tu wakitambua tu wema wa Mungu, kwamba huyu Mungu anaweza kaokoa watu pasipo kuangalia matendo yao. Bora waamini kwamba yuko, wanakuwa wameokolewa. Angalia yule mama kaa,
amini tu Mungu waona wa Israeli. Kaka yule kaka hapa yule wa Rahabu, si mama kaka, alikuwa anaitwa Rahabu. Rahabu kwa imani na kwa furaha, yani kwa amani aliyoiona moyoni mwake, kwa imani akakaribisha wale wageni. Rahabu anaitwa kwa watu wa imani, na Rahabu alikuwa ni kaka. True. Ah. Ukweli. Ukweli. Mtu anaweza kuwa na mwabudu Mungu, lakini njia anayotumia ndio inaweza kuwa tofauti. Anaweza kuwa na, for example, kuna mtu anaitwa Solomon. Solomon alimwamini Mungu na akahesabiwa haki, lakini matendo yake yalikuwa mazuri. Njia yake ilikuwa tofauti ya kuabudu Mungu. Lakini yeye alimwamini ya kwamba Mungu yuko anawahesabia watu haki wasio kwa wateu. Haki na Ibrahim. Ibrahim matendo yake yakuwa sawa, lakini anahesabiwa kuwa haki mbele za Mungu. Naangalia watu wengi ambao walikuwa na vituko vituko kwenye Biblia, wengi waliamini. Wewe unapaki kuangalia vitu. Ashangaa Solomon kaingia. Alafu yeye asema kwa Solomon ikakuwa. Solomon alikuwa msinzi. Solomon alikuwa msinzi. Unajua ukishaoa wa kwanza, alafu kwanza alikuwa expert, si kweli? Maana ukishaoa wa kwanza alafu uanze kutafuta mwingine, wewe si msinzi? Maana kutoka nje ndio kuanza kutafuta wengine, wewe msinzi kweli? So Solomon kawa msinzi, lakini hakuenda jehanamu. Kamuona Mungu. Hallelujah. So tunaungana na popo kusema wasinzi sio usinzi unaopeleka watu jehanamu. Imani, kutomwamini Kristo kutakupeleka jehanamu. Maana unafaa umwamini huyo Kristo amekusamea usinzi wako. Haleluya. Umwamini Kristo amekusamea usharati wako. Ehe. Naona kama ongeli leo ndo hapo na shida. Ehe. Maana mtume alifundisha kutokea kwa agano la kale. Yeah. Wamekuwa ndo tunawasoma kila siku. Yeah. Lakini wanaanguka tofauti na kwenye ubiri wa leo. Yeah. Maana ubiri wa leo nakimbilia kunukuma tendo. Matendo ya watu. Lakini huwezi kuta kwa agano jipya wamenukuma tendo. Wacha nikushangaze. Unajua mtu akijinyonga anaenda, kama umeamini Kristo wewe ni mwana wa Mungu, ukajinyonga, huwezi poteza wokovu. Si kama unajuanga hiyo. Ama inakushangaza? Bana dini likuhubiriaje? Mtu akijinyonga anafanyaje? Unajua eh? Ndio maana tunasimba usiku. Unajua Solomon alichinyonga? Eh? Kwani kuchinyonga si kujiua? It's not Solomon, Samson, ndio Samson eh? Samson alichinyonga? Samson alisemaje? Mungu ampe tu nafasi. Boje si kweli? Anataka kuonyesha watu. So yeye mwenyewe aliamua kwamba apewe nafasi moja watu wa nabii akiwa miongoni mwao. So angeomba kwamba aishi angeishi. Lakini aliomba kwamba aangamie na wao. So nani alipomoa ile zile pillars? Nani alipomoa pillars? Si hata akakufa ndani. So nani alisababisha kifo? Yeye mwenyewe kasababisha kifo. Lakini Samson anahesabiwa kwa watu wa imani. So mtu kuchinyonga ni kwa sababu anahitaji tu ushauri. Huyo mtu anahitaji ushauri. Acha niseme, wewe kachoka na maisha, si kweli? Mwenyewe kachoka na maisha, hauna ushauri, unaona umefika mwisho, halafu unaenda kuchinyonga. Kila umenyonga ni nini? Ni mwili. Tumefundishwa hapa roho. Roho inapunguzwa. Roho imekamilishwa ndani ya nani? Ya Kristo. Kila wewe umekiangamiza nini? Mwili. Kwamba utaki kufanyaje? Maisha yamekushinda. So wewe mwenyewe umejiamulia kwamba hauku, mimi nimeamua kutoka mapema. Ona vile injili ilivyo tamu. Ona vile. Na wahubiri wangapi wamekionga wakasema hao wamepotea? Eh? Kama mwamini atakunyonga. Eh. Inamaanisha alikuwa anaishi kwa ajili yake. Yeah. Kuishi kwake ni Kristo. Kuishi kwangu ni Kristo. Na kufa ni faida.
Akasema angetamani sana. Eh. Hata yeye alitamani. True. Akasema kwa ajili yenu. Yeah. So maanisha kwa niishi kwa ajili. Yeah. So Solomon, tunaelewa Samson hakutaka kuishi kwa ajili ya watu. Haliishi kwa ajili yake. Maana angechua kwamba kupitia yeye kuna watu watamuona Mungu. Angemwambia Mungu bali, siondoki sasa hivi. Hata kama macho, ni macho ilienda. Hata kama macho ilienda, injili itafunulisa tu. Haleluya. Itafunulisa kuonyesha watu Mungu yuko. Haleluya. Lakini nakwambia mtu anakwambia wewe walio kinyonga jianabu, wewe uliona wapi? Mtu akipanda juu ya koroba ama juu ya mti alafu aseme nawaambieni wote mimi nimechoka na maisha naenda kujitupa chini nikufa, huyo mtu anataka kujiua. Watu wa wanasemaje? Tunakuomba tu, tunakuomba tu, tunakuomba shuka shuka. Hata polisi pia na bunduki wakija hapa wafanye kitu, wananyenyekeana. Ukishuka ndio sababu ona hata serikali ya leo kijiua, ndio ukijaribu kujiua wanakupanish sana, si kweli? Au wanakupanish? Eh. Ampani yao choka na maji, wewe utaapa jenga visa wewe. That's not good kujiua, si kweli? Si vyema kujiangamiza, si kweli? Lakini mwana hiyo haifanyi mtu apoteze kila ambacho amepokea kwa imani. Haleluya. Haifanyi upoteze. Kama umefuatia fundisho la asubuhi kuhusu the spirit, kuhusu roho, imekuwa na baraka sana. Ulifuatia taika kwa WhatsApp alafu utaliona. Utakuwa kwa WhatsApp, so ukienda WhatsApp unaenda mpaka YouTube itakupeleka kule. Hmm? Yesu alisema katika Yohana 5:39. Yesu alisema katika Yohana 5:39, John chapter 5:36. Mwayachunguza maandiko. Tuende pale, fungue Biblia zetu. Ile. Unaona vile injili ni tamu. Nasikia, naambieni, ukijinyonga, jana mumena. Nakwambia watu wamefinyiliwa, hawawezi wakafanya uamuzi. Yaani watu wamekuwa kwa mateka wa wahubiri, mateka wa watu. Tuende pale tusomewe. Nataka nikufundisha kitu pale. Twende hapo haraka tafadhali. Mwenye amefika tusomee kwa haraka kwa Kiswahili. 5:39. Nachunguza maandiko. Anaposema, nisikiseni vizuri. Anaposema, amesemaje? Mwayachunguza maandiko. Maandiko anayomaanisha pale ni kutoka Genesis ambao ni mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Haleluya. Anaposema mwayachunguza maandiko, hakukuwa na hicho kitabu chenye kinaitwa Yohana hiki. Hakukuwa na hizi kitabu cha Yohana, cha Mathayo, cha Marko, Matendo ya Mitume na Warumi na kuendelea. Hatukuwa na hizo vitabu. So anaposema mwayachunguza maandiko, manake walikuwa wanasoma kutokea wapi? Yesu akiwa kwenye mwili maandiko kani yalikuweko? Baka? So mwayachunguza maandiko, he? Kwa sababu nani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Hayo ndio yanayoshuhudia. Yeah. So anasema hao walikuwa wanachunguza maandiko wakidhani kuna uzima wa milele ndani yake, kumbe hayo maandiko yalikuwa yanamshuhudia nani? Kristo. So maana yake Kristo anamaanisha kwamba ukitaka kuchambua maandiko, ukitaka kuelezea maandiko, unahitaji mtazame yeye. So Mafarisayo walikuwa wanasoma maandiko, walikuwa wanaelezea maandiko, wanayachambua maandiko kwa lengo lao wenyewe. Hawakuwa wanamtazama Kristo waone, wajifunze kwake namna ya kuyachambua maandiko yale. Haleluya. Maana ukimuona Kristo anavyochambua maandiko, utaona uzima ndani yake. Haleluya. Lakini ukisoma maandiko kwa lengo lako, ukiyaelezea maandiko kwa lengo lako, hautaona uzima. Kile utapaki nacho ni mauti. Haleluya. Utapaki na mauti. Waislamu pia wanafanya hivyo, wanachukua Biblia na kuvaa. Eh. Wanaanza kupika nyumba, lakini lengo yake si kwamba tupige kitu bali. Eh. Ni kama hao ndugu zetu wanamao wanachukua Biblia. Alafu wa mikutano yao wanasema kama wewe ni Mkristo njoo. Alafu unainua mkono. Kuja hapa tupishane hapa. Alafu wanaanza kutafuta, wakisoma Biblia yako wanakutafuta mahali makosa ndani wa kupika na.
Alafu makosa yale wakisoma alafu anasema angalia Qurani yetu vile inasema. Nimetaja siku atakutasha. Alafu anasoma nje ya muktadha. Tukiendelea kumbele tutajifunza haya maneno. Asante sana. So, elewa hivi. Kama Yesu bado hajawa wazi kwako, utakitesa. Na saidi sana utawatesa wengine na kasi yako itakuwa ya kujilisha upepo. Nasema hivi. Kama Yesu bado hajawa wazi kwako. Utakitesa. Na saidi sana utawatesa wengine. Na kasi yako itakuwa ya kujilisha upepo. Kama Yesu bado hajawa wazi kwako. Utakitesa na saidi sana utawatesa wengine. Kama Yesu bado hajawa wazi kwako. Utakitesa na saidi utawatesa wengine. Na kasi yako itakuwa ya kujilisha upepo. Kama Yesu bado hajakuwa wazi kwako. Utakitesa na saidi sana utawatesa wengine na kasi yako itakuwa ya kujilisha upepo. So kama Yesu aliyofunua maandiko hajakuwa wazi kwako. Jua kwamba utakitesa na utatesa wengine wanaokusikiliza, wanaowaelezea kwa habari za Mungu. Na saidi yote kasi yako itakuwa ya kujilisha upepo. Mimi wanashangaa. Unaona tu. Unaona yeye nimesema. Na wape mfano. Nakuta mhubiri amejikasa, kaenda kununua speaker hii ya mikuu. Kuna speaker ya mikuu. Peti yake iko tu kwa ndani, kila kitu microphone anaweka tu kwa mdomo. Hiyo anafurutanga achokangi, anafurutanga tu hivi ya kuhubiri jili. Anaenda anafuruta alafu anakasimika kale ka speaker, anakasimamisha pale. Anatuanga injili, nakwambia, msipobadilisha matendo yenu, jehanamu mtaingia. Umekamata vitu vya shetani. Oh, siji. Sasa huyu jamaa, hebu niambie kasi yote anayoifanya. Alafu ukimsikiliza, hautamsikia kitaja kuhusu mateso ya Kristo pamoja na kufufuka kwake kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ona kasi yenye huyu mtu anafanya kasi kubwa sana. Ona vile anavyofanya kasi ya kiteseka. Alafu anawatesa mpaka wanaomsikiliza. Anaacha mama wa vipando wametondokwa na majosi. Alafu anaweka kitu chini anasema watoe sadaka. Wanatoa sadaka kwa fujo kwa sababu wamekuswa mambo yao. Maana injili ambayo umehubiri kando ina uchataja mateso ya Kristo na kufuka kwake. Umehubiri nini? Hiyo sio injili. Haleluya. Maadili inaweza kufunzwa, hata na serikali wanafunza maadili. Kuna proof school. Wasasi. Kwani hata wachawi wanafunza matendo mema. Hayo mchawi, kuna mchawi anaambia mtoto wake aende afanye vituko. Anamwambia kwa kutembea kwa nje ukitunza sana. Anamwambia aende aibe. Hata shuleni sio wanafunza matendo mema. Alafu kaja kanisani kaanza kufunza matendo mema kanisani. Bana shuleni ndio kusuri wanafunza watoto waishi wakae vizuri. Yeah. Ushauri wangu ni kwamba kama una mpango wa kusoma Biblia
kwa lengo la kujifunza, anzia agano jipya. Ushauri wangu ni kwamba kama una mpango wa kusoma Biblia kwa lengo la kujifunza, anzia agano jipya. Huo ni ushauri wangu. Ushauri wangu ni kwamba kama una mpango wa kusoma Biblia kwa lengo la kujifunza, anzia agano jipya, na huko ndani utaona agano la kale lilivyozungumziwa. Nataka ninukuu vizuri. Statement yangu isemi kwamba usisome agano la kale. Sasa mtu ananiambia bwana akasema, yani ulikuwa na maana tusisome agano la kale. Mimi sikasema mimi. Usiniwekee maneno mtomoni, yenye si kusema. Nimesema ushauri wangu ni kwamba kama una mpango wa kusoma Biblia kwa lengo la kujifunza, anzia agano jipya, na huko ndani utaona agano la kale lilivyozungumziwa. Chama nake, relax. Kuwa intelligent na relax. Huku ukiwa tayari ku-unlearn matangobori. Nimesema, ukitaka kuelewa, ukiwa na lengo la kusoma, la kujifunza Biblia, una lengo la kujifunza Biblia, anzia agano jipya, na huko ndani utaona agano la kale lilivyozungumziwa. And so unahitaji kuwa intelligent na relax na uwe tayari ku-unlearn matangobori. Mtu yote ambaye ana lengo la kujifunza Biblia anakuanga tayari ku-unlearn. Yaani kuna vitu lazima utaviachilia ndani yako. Hata kama umevisikia miaka mingi iliyopita, itakubidi uviachilie. Unlearn them ili upokee kilicho sahihi. Haleluya. Haleluya. So ukiwa na lengo la kusoma Biblia utajua. Lazima ukubali ku-unlearn. Nataka nisumzie kitu kidogo alafu tutakamilisha. Nataka kusumzia kitu kidogo kuhusu kitu kinachoitwa mafunuo. Nataka kusumzia kitu kidogo tu alafu tutamalizia pale. Kinachoitwa ufunuo. Haleluya. Kitu ambacho kinaitwa watu wanapenda kukiita mafunuo. Umeshaisikia? Mafunuo, revelation. Wangapi wamesikia revelation of hell and hell and heaven? Enda tu kwa YouTube uandike revelation of hell and heaven. Sime chachu mzima. Yaani watu wamesitoa. Ni kama imekuwa biashara. So hapa kwa mafunuo watu wengi wamelasa ujinga na kupeleka likiso ufahamu wao. Inapofika kwa kitu kinaitwa nini? Mafunuo. Hapo wengi wamelasa ujinga na kupeleka likiso ufahamu wao. Ya sababu kuna kingine kinaitwa tena ndoto. Hapo nyuma unakumbuka ndoto. Injili ni ndoto. Ufahamu, relax. Ndoto, stand. Nimesema hivi. Kuhusiana kitu kinachoitwa mafunuo, hapa wengi wamelasa ujinga na kupeleka likiso ufahamu wao. Kuna mhubiri mmoja aliulizwa, kwa nini huduma yako imejaa tu revelation? Akaanza kukoti kutokea pa. Akaanza kukoti yule Ezekiel. Maona ya Ezekiel na vitu kama hizo. So utasikia huyu ana maono yake. Alafu utawasikia hilo fundisho si la. Umeshaisikia mtu anasema hilo fundisho si la. Umeshaisikia? Hilo fundisho si ya kila mtu, kuna namu na amepewa kutafsiri maandiko. Huo si ufunuo wangu. Umeshaisikia?
Na Biblia ni moja, imebeba ujumbe, lakini wewe unakuja na habari za kwa. Atilo fundisho sila. Ama unasikia mtu anasemaje? Mimi sikaitiwa hayo. Unasikia kuna wale wamechaliwa kupemba mafunuo makubwa. Mimi sikaitiwa. Sasa ukihubiri kuhusu habari za wokovu ambao unapatikana, yani habari za haki ama habari za wokovu unaopatikana kwa imani, kwa neema, kwa njia ya imani, nakwambia mimi sikaitiwa. Mimi sitaidiwa hiyo kabisa. Sitaidiwa. Na huo si ufunuo wangu, si fundisho langu kabisa hiyo. Sasa unaona fundisha nini? Kama hujaitiwa hivyo basi, wewe hujaitwa. Hujaitwa bado. Ulijiita mwenyewe. Wewe uliitwa na nani? Ona, wakati hebu sikia. Nataka kunielewe hapa. Wakati mtu anakuita kukundua kwamba mambo mabaya kwa mtaa mwingi amekuwa kiwatanganya watu. Utasikia akisema hilo fundisho si na mimi si kuitiwa. Ndio mwingine anachomoka huko anasema mimi nimeitwa kuwa end time messages. Umeshaisikia? Yes. End time messages is good. Lakini je, unahubiri nini? Si ni kweli? Amekuwa akitanganya watu. Sasa ukweli unaanza kufunuliwa. Anaanza kuwatanganya hawa watu kwamba ujue hilo fundisho si langu na mimi sikuitiwa haya. Jamaa kwa sababu ya ujinga wanasemaje, pastor umesema ukweli. Okay, alafu mtajiita majina, sisi ni watu wa imani. Umeshaisikia? Yeah. So ukishajua tafsiri ulikosea, unaanza kutafuta kujidefend. Na haya mambo, by the way, tumepitia sana. Unakumbuka? Tumepitia ndani. Sema injili imefika mwisho. Ukishajua kimeumana. Lakini ndugu maji, hoja tuseme sana tu kweli. Tangu Genesis mpaka kitabu cha Ufunuo. Umeshawahi sikia mhubiri hata mmoja aliyesema injili imefika mwisho? Hapana. Haya, tangu wewe umesaliwa. Umeshawahi, kila nimeshaisikia ni wahubiri kuhubiri kuhusu mwisho wa dunia na kutabiri dunia itaisha mwaka fulani. Yes. Lakini sijawahi sikia mhubiri katokea akasema kwamba injili imefika mwisho. Wewe umeshaisikia hata. Lakini kuna mhubiri tu alipatikana hapa Kenya. Kavunja rekodi. Yeye akavunja rekodi na kuvuka mipaka yote. Na akasema roho kamwambia injili kafika. Hapa yeye? Awepo. Yeah, by the way, unajua sijui kwa nini anafaa awepo huko kwa watu kama hapa. Wewe mtu amevunja rekodi. Wewe mtu ameandikisha historia. Unajua watu hawaoni vitu zingine wanataka kuvinyilia sipotee. Sicha wewe, alafu ukasema na makanisa kweli nakafunga makanisa ya. Yes. Huyo ni watambulio kama Unia bwana. Anafaa tambulio kama shujaa. Kuchukua wana watu wa Mungu na kuwaingisha kichakani na kuwafungia huko na kuwaacha huko. Yaani mimi sijawahi sikia hata mwandishi wa Ibrania anasema kwamba na msiaje kufanyaje? Kukutanika. Lakini yeye alitokea mmoja. Kasema hivi. Roho kasema injili mwisho. Sasa mpinga Kristo amefanywaje? Aliwa alitesa kana. Ni shujaa wa ukandamizaji wa wana wa Mungu. Shujaa wa ukandamizaji wa wana wa Mungu. Na ukimwona kama hajabadilika, ti
simuambi. Ma kama amebadilika itisoke si ni kweli. Yeah. Lakini kama hajabadilika atakutia sumu ya ajabu sana. Hebu tafakari haya maneno. Sister Maggie ulikuweko? Sasa hiyo ungekuwa wapi? Bati tu mzuri ndiye alikuwa hajakapata anga injili kidogo. Bati ungekuwa uliko kichakani, ungekuwa unajua chochote. Elari. Na umefanya bidii ya kuenda masemina na kujikarimu. Okay. Dr. Charles yako hapa. Kama kuna Charles, kama Charles alitoka huko. Kama Charles alitoka huko. Nakwambia Mungu anaweza. Ndio. Vijana si alikuwa shujaa huko, alikuwa mfuasi mkubwa bali. Mimi najua. Sana. Roma Roma anaweza kuambia sana. Najua alikuwa mfuasi. Hata wakati Charles aliona tumeanza kubadilisha injili. Mm. Alikuwa na maswali chungu nzima. Mm. Ulikuwa unamuuliza kama swali yule mhubiri? Nilikuwa namuuliza. Si kweli si kweli? Ni kweli. Sasa maswali bwana huko kimeumana kwenye kwenye nielekezo ndio kimeumana kabadilisha injili. Lakini naishukuru kwamba ni ndugu mnyenyekevu. Sio naye alifuatilia. Sasa hii anatanga akiwa nyumbani. Sila clip tunaweka YouTube. Jamaa ananielezeanga zote hivi. Eh bwana. Ananielezea kabisa vile mlisema hivi vile mlisema hivi huwa anasema yote. Na na appreciate. Kuna ndugu mmoja huyu ndugu ana appreciate by the way. Naona message saka na appreciate kwenye box yangu. Sema kwamba wametoka mbali. Sema kwamba wamepona. Ndio. Wamepona. Naona Sorona hata kihubiri anaandika akiandika kitu Facebook. Kina sense, si kweli? Kina sense. Na sasa hiyo yuko Sorona yuko na wafuasi bado wa hiyo injili. Huwezi kuwatoa bado. Bado anaendelea kujijumia na kufuatana naye. Wakuja tuhubiri injili. Haleluya. Yeah. Bado tukuta tunaendelea, si kweli? Eh tungekuwa wapi by the stability? Watu wakajificha chini ya vitanda, bumbu mna tumba tunaanza hata manyumba watu walala vitanda huko wakiwakula. Gari mhubiri katokea mmoja katisha watu Kenya. Ai! Ah, waje tuseme sana. Yaani wewe jamaa ni chariva. Yoshua nilala kwa mahali kama wameketi kwa bibi ya. Bali alikuwa na watu matuka kwa bali kama unaingia kwa kichaka bora asubuhi ifike utakuta mtu anajaribu kishua asitoe sauti. Huu ni ujinga kabisa huko. Yaani ujinga wa. Ai bila ri. Eh? Alizoea. Bwana ukitekwa akili ni mbaya sana. Sana. Ni mbaya. Unazungushwa kwa TV bwana. Ni kama mtu akinyoa na peregaga ipute huko. Eh, mtu akinyoa unajua akikunyoa fanya hiyo. Fanye. Ai. Tuliweso by the way. Tuliweso. Tuliweso. Lakini ndio kufikiria sasa hivi nafaa watu wanafaa hata kufunguka, si ni kweli? Maana waliambiwa dunia inaisha itaisha. Bali mimi ni leo yani ndani mwangu mimi sitasabi dunia kuisha maana nimekuja kuona hii ishi na mimi. Mimi ndio nitaondokanga ni yake. Sasa ni ombi langu kisasi nitakachoacha nyuma kiwe kinachoa ukweli. Si ni kweli? Maana hata nifanyeje mimi tu ndio nitaondoka. Nitaondoka nitaacha watu hapa. Nitaacha dunia ikiendelea. Watu wakihubiri injili. Kwa nini wewe unataka kwa nini unataka kulazimisha dunia ishie kwa? Je, watu wamewakoka wote? Wewe ukaikuta, alafu wewe unataka kulazimisha hadi kwa wakati wako iende na wewe. Ai! Lakini tunajaribu by the way. Watu wanajaribu. Ni bado ndio vile na watu kama hii itakuja kuisha. Watu wanaendelea tu wakifanya. Wao wanaondoka. Ndio sababu Paulo anasema angetamani kabisa aondoke kwenye mwili, lakini kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kumsikiliza anaacha anachakuwa ni vyema aendelee kuishi. Haleluya. Amen. Aendelee kuishi akihubiri. Na huyo mhubiri katondoka utasikia kwamba kanyakuliwa. Kanyakuliwa.
Ndiyo sababu kuna wanyonyi wamekuja. Wanyonyi, wanyonyi ndiye Mungu. Kabisa watu wanaabudu wanyonyi kabisa. Ujua wanyonyi alipokufa walificha. Kwa sababu ya aibu. Wamesema ni Mungu. Waliona anaulizo Mungu anaza. Alafu Mungu mwenyewe macho ikawa imepofuka. Aliona wake wangapi? Mungu anaoa. Yaani wanadamu ni wafani sana. Yaani mtu anaweza kuja akasema yeye ni Mungu alafu kamwabudu kabisa. Ana watoto ana wasaa. Watoto karibu 120. Alafu macho imepofuka. Bado na muabudu wewe. Are you real kabisa? Suruti kwa senze. Hata siyo watu wacheo wanyonyi walienda wali. Ha? Bado wanaendelesha? Hao walikuwa tu walienda wacheo wenyewe. Lakini inaonyesha vile mwanadamu anavyokuwa mjinga. Yaani mwingine mwanadamu anakuja kuambia mimi ni Mungu. Alafu unajua nyonyo alikuwa anasemaje? Aenda kwa ugeni YouTube umtafuta utamsikia. Anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Yakobo na Isaka. Hadi Yesu ni mtoto wake. Watu wako fani sana. Watu wako fani. Lakini wanadamu wako tu kwake. Wakisikia kweli hawataki kweli. Sasa watu wanapotea bila kujua. Watu wanajiita special wa kuhubiri injili. Sasa najua injili yenye mfumo ya end time messages ilikuwa huyo ilikuwa specialized. Maana alikuwa anasema yeye ameitwa end time messages. Na kweli huyo mhubiri alijitenga na wahubiri wote. Ulisikia ama usikia? Hakujitenga na wahubiri wote. Wahubiri waliomfuata ni wale ambao walikubaliana kumsikiliza. Lakini wahubiri wote alijitenga na asema yeye ni end time. Yaani unajispecialize. Unakuwa special na message yako binafsi. Alafu mtu anakuja sema ujumbe huu ni wangu, at the same time anasema si ujumbe wangu. Unatambia ni wako. Yeah. Wewe unajua nini? Kuna watu wanajiita apostle of money. Yeye akianza kuhubiri pesa, prosperity, na kuambia hata kama utoangi, utaanza kutoa. Utaanza kutoa. Post of man. Si wakati anasoma Biblia, kila anachoona kwenye Biblia nini? Hela. Kuna watu wakisoma Biblia wanaona hela, si Kristo. Hata Mungu alitoa fungu la kumi. Sikia sasa. Sikia. Unaenda unasoma habari sana sana kwa Biblia. Alafu unatafuta message kwenye wapi? So, ukisoma habari sana sana utaanzaje? Biashara yako itafunguliwa. Oh, nakwambia ndoa yako imefungwa. Leo ni siku yake ya kuwekwa huru. Na saa hiyo unaona mtu akihubiri injili ya Lazaro kwa Biblia kwa kanisa. Mhubiri ambaye anajua kuhubiri vifungo. Wakati ataanza kuomba na akifunja. Wamama bana wamama na pistro, pistro, pistro. Waje kupingirika pingirika kando huko. Watu wenye wanaruka na viti mara mingi utawakuta ni mama. Nasema hivyo, utupa trike ba. Ama sio hivyo? Angalia kwa TV wakati hao ndio wanachukunanga nini? Fungua, fungua, fungua. Alafu huu ujinga sikia. Unaambia shetani fungua vitu za shetani anaweza fungua. Alafu anafanyaje? Bariki. Shetani bariki. Shetani bariki. Baby tuzake, baby tuzake. Muko wangapi? Muko wangapi? Muko mia, muko mia, muko mia. Endeni kusimu, endeni kusimu. Nawa chinja, nawa chinja. Yesu wajawahi chinja shetani. Hebu sikia. Kama Yesu waku mchinja shetani, wewe ni nani unamchinja shetani?
Mara ya kwanza. Eh? Mara ya kwanza? Naam. Ana jinja ya pili. Kuna mahali Yesu alikija shetani. Yesu alisema, Yesu alimkemea shetani. Akatuambia na sisi tufanyeje? Tukemee. Si ni kweli? So alikwambia yeye kama hakuchinja, wewe unamweza kumchinja? Yeye alikupa mamlaka, maana shetani anakitisha jini yako. Siku hizi wapili kapatilisha, kaanza kuchinjaga shetani. Alafu cha kushangaza, ona vile shetani, ona vile hivi vitu ni vya uongo. Wakati unasema nakuchinja na msumeno, nakuchinja. Unaona mwenye akuchinja anafanya mwenye hivi anafanya. Umeshaona kuku akichinjwa? Bila ona kuku akichinjwa bila anafanyanga mikua anafanya hivi. Ona alafu anafanya kimalizia alafu anafanya. So ora nakuchinja. Ah anakatika. Au karibu kuisha naye. Alafu wakati unasema tu ameisha. Alafu unaona wewe mtu anafanya anaruja mikuu. Uko huru sasa. Yaani hiyo pasta nafanya ndo msalimie kwa heko mwambie pasta wewe unaona. Yaani kama unaweza kukamtana panga kama mjinja roho. Shetani sa spirit ya. Sasa shetani ni roho. So unaweza chinja roho. Wewe uko mwilini uchinje roho. Kama Yesu hakumchinja, wewe ni nani wewe unamchinja? Unatoa wapi hizo mbinu? Kafunzwa na nani? Eh? So watu wamepotea si ni kweli? Watu wamepotea kweli. Mhubiri hapana hubiri prosperity ambaye akisoma Biblia anaona pesa, utasikia anafika mahali anasema kwamba kama una hela ndugu yako kwani anasakana una Mungu. Mungu amebariki watu wake. Kama una hela nakwambia, kama una hela nakwambia, hauna Mungu wewe. Imagine umeenda kuhubiriwa wokovu, umeenda kanisani. Sasa unaanza kuambiwa kwamba una hela, una Mungu. Je, kweli yanaingiaje akili? Eh? Yanaingiaje akili? Hauna Mungu. Ngine ni akili, hata zipi? Yaani mtu anakuambia una hela, hauna Mungu. Na wale ambao wako na hela na hawana Mungu. Hey. Na wamezitoa. Na kwa nini? Sasa unajua unafanya hivyo kwa sababu wewe ndio umepandika nia pale. Unyoshwe. Unyoshwe. Ah. Bali. So unakuta maono au zinazoitwa vision ndio zinafundishwa makanisani, si kweli? Maono na vision. Hey, una ndoto kali, una nini? Nimekuwa na maono, si nafikiri vitu tumeviona. Kuna huduma moja hapa Kenya nafikiria pia imesimamia sana kuhusu vision. Hey, kumbe huko Kenya. Na imekuwa ikifuma sana. Wewe well, huyu ameijua maana haya alisha test. Huyu alikuwa ameingia kula akachomoka huyu. Ukiona clip saka nyingi ni some more vision. Huyu anaona mpaka pete mawinguni. Anaonyeshwa pete mbinguni. Pete ya Kristo na kanisa pete mbili. Huyu anaonyesha mpaka vile tarumbeta itapulizwa siku ya mwisho. Pere. Unaelewa? Yaani mahubiri tumeendanga wapi? By the way, ni nini tunafanya? Vitu ambavyo mitume hajahubiri, mitume wako hubiri. Yesu wewe unatoa. Mpaka unachua mali ambapo utakuwa Yesu akilinyakua kanisa. Three. Wewe uone unaleta hofu ndani ya watu. Na mimi naomba hao wahubiri ni ombi langu. Waishi maisha marefu. Mpaka ifikie mahali bakwenda na mkongojo. Kama alikuwa afikiwi na watu wengi, iwe sasa ndugu maji anaweza akaenda akamuona sasa. Tumwambie kikombe wa injili. Alafu uchukue video zake za kitambo, mwambie pasta hapa ulikonga ndipo. Si ni kweli? Maana akiishi siku nyingi itakuwa vizuri, atadiscover ni wapi alikosea. Ajabu sana. So nakuta semina imejaa maono, sijui ndoto, sijui nini, visions. Na Kristo atajwi bali. Na Kristo akitajwa, uwe na uhakika kasi yake ya ukombozi haitasikiwa. Yaani Kristo akitajwa kwenye hizi habari,
hawatataja kuhusu kasi yake ya ukombozi, lakini watamtaja Kristo kule Nazareti, kaponya, kafufua, si ni kweli? Iliambia mtu unaokoa, unahubiri nini? Najua watu Yesu anaweza. Yesu anaponya.